Kudaka, tueleze uko wapi na ni yapi anaendelea katika eneo hilo. Na masante mwenzangu nikuwa mjini Kisii, katikati mwa jiji la Kisii, na unapona ni kwamba kuna vijana hapa ambao wameamua kucheza mpira barabarani baada ya kusitisha shughuli zote za biashara katika mji huu. Na kwa zaidi ya saa moja wamekuwa hapa kicheza mpira barabarani, hawana fujo, wanacheza tu barabarani. Na awali pia kumekuwa na maandamano katika eneo la Mwembe, barabara kuu ya Kisii kuelekea Kilgoris, lakini baadaye polisi wakaweza kudhibiti wale waandamanaji, wakazima moto ambao walikuwa wamewasha. Na pia barabara pia imefungwa pale awali, na kwa sasa hivi wakaja hapa barabarani, sasa wakaamua kucheza mpira tu barabarani. Na operation hii inaongozwa na naibu kamishna wa eneo hili Makisi Central anayeitwa Wilberforce Kilonzo, akishirikiana na mwenzake OCPD Amos Ambassa ambaye ni OCPD wa Kisi Central. Wamekuwa hapa kizungumza nao, wakawatawanya. So ni mchezo tu wa paka na panya, wanafukuzana. Polisi wakihama kidogo hapo wanaingia. Vivyo hivyo tu ndivyo hali ilivyokuwa ikiendelea. Na kwa sasa naona polisi tuna pia wamefika hapa, wanaongea na wale vijana ambao walikuwa wamefunga barabara wakicheza mpira barabarani. Hatujui itakuwaje baada ya hapa, lakini wanazungumza, kuna mazungumzo baina ya wale wachezaji na maafisa wa polisi. Labda baada ya muamua, naona wameruhusiwa kwenda kucheza mpira na mpira wao baada ya kuongea na mkuu wa kikosi kinachothibiti maandamano hapa. Mpira unaendelea, polisi pia wanashuhudia ule mpira ukiendelea, japo naambia wacheze tu kwa utulivu. Huenda kapia labda pia anajaribu kukunua vipaji vyao katika upande wa soka. Na naona OCPD amefika pia hapa, na anawaambia wacheze tu pasipo na kuzua fujo yoyote. Ndio hawa wanaanza kusherekea, wanacheza, wanaendelea mpira wao bila vurugu yoyote. Ni hayo tu kwa sasa, nitakufahamisha mengi baadaye punde takapojiri kwako kwa sasa. Shukrani sana Gabriel Kudaka akiwa kule Kisii. Mtazamaji, tunaona vijana hawa wamejipa shughuli, wamesema kidogo.